As you go home for midterm, just know that siku ya kurudi kama hujamaliza kulipa school fees, hautaingia kwa hii gate. Nini li happen kwa shule? Scandal ya DK kwenye beat ili happen. DK kwenye beat? Yeah, apparently yeye na Hope Kid wali infect a young lady with herpes na wanasema ni devil wa tuma. Mahiro, no! Sisi tu usikia mad lips inaendelea. Tuko shule, hakuna kitu tunaonaga. Wasee wako YouTube wanabambika na mad lips. Julia school anaendelea kukill. Na sisi hatuoni bana. Wote wanabambika na sisi hatuoni bana. Nyinyi muoni tutataka mad lips yuko kwa enta. Tunataka yongeze kwa enta. Ukipatana na DK kwenye beat, kanyanga yeye. Ukipatana na Hope Kid, kanyanga yeye. Pastor Gomeri, kanyanga yeye. Willy Paul, kanyanga yeye. Odile Brown, kanyanga yeye. Mom, amka. Amka. Unafanya nini nyumbani? Tumekuja midterm. Yaani tukiwa shule hivi unalalaga the whole day na unashinaga hapa ukiniambia ati ni work hard. Na work hard aje na unalala hivi mchana. Nataka kwenda dundaing. Haujatosheka na kudunda kat 1. No, mastudio umekuja midi. You don't have to keep reminding us that Merudi. We know we have been there. Mwache ujinga. Baba, tumeambiwa tutaruhusiwa kuingia shule kama hatujamaliza kulipa school fees yote. Yeah, I know. Tumewanunulia players na bado mnapigwa kama Arsenal. Eh? Imagine, Caesar. 6-0. 6-0. Robert, ulifungwa ngapi? 6. Eh? Kwani huyo Aguero ni nani anawafunga bao 3? Eh? Hey Patrick, are you angry too? Yeah. What's the matter? Mimi ni fan wa Chelsea na tumepigwa 6-0. You're a student, Harry. I'm a what? You're a student. Na mnarudi shule next week. Ati nani wataki kurudi shule? Ni huyo ex-mono hapa. Kujeni tumfunze adabu. Haya, twende kwa ofisi. Wewe ndio ulikuwa unapiga kelele. No, sir, mimi ndo nilikuwa naambia tonyamaze. No. Monitor is going wrong. Tena nikakuonyesha vile kunaenda. Hautaipiga kelele tena wewe. Mom, amka. Amka. Hai, unafanya nini nyumbani? Tumekuja midterm. Amka, yani tukiwa shule hivi ndo unalalaga the whole day na unaniambia ati ni work hard.